Moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ambayo iliweza kutufikia ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweza kushuhudia kuendelea kuimarisha kikosi na huku wakijiandaa na msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuhusiana na michuano mbalimbali hasa ya kimataifa. Tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga, lakini pia tukumbuke kwamba klabu ya soka ya Simba macho yao ni kuweza kuelekeza hasa kwenye michuano hiyo ya kimataifa, lakini pia ni ya ligi kuu. Na hadi hivi sasa ukitazama basi Simba Sports Club tunaweza tukasema asilimia takriban 80 hivi wameshakwishaweza kujenga kikosi chao na tunaona kimetengemaa zaidi, lakini kwa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde zikimhusisha winga wa kulia kutokea kule nchini Zambia, huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Moses Fili, ambaye mchezaji huyo anaitumikia klabu ya Zanaco FC kutokea huko huko nchini Zambia, ambapo ni miongoni mwa timu bora sana tumeweza kushuhudia hasa kwenye mechi mbalimbali na ikiendelea sana kufanya vizuri. Basi Moses Fili ni miongoni mwa mchezaji ambaye tunakumbuka kwamba tangu dirisha la usajili la msimu huu 2021-22 lilipoweza kufunguliwa alihusishwa sana kusajiliwa na klabu hiyo ya soka ya Simba, na tunaona aliendelea sana kuzungumziwa, lakini hadi hivi sasa kufikia hivi karibuni baada ya kuweza kushuhudia alipoweza kucheza mechi ya kirafiki zidi ya Yanga Africans, basi mchezaji huyo nyota yake ndipo hapo imeweza kuendelea kung'aa zaidi, na tunaona hadi hivi sasa kuhusiana na jambo hilo basi limeweza kutimia kwa asilimia takriban kama 80 hivi. Kwa taarifa ambazo zilizoweza kutufikia hivi sasa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba zikisema kwamba klabu ya soka ya Simba hivi sasa ipo kwenye mazungumzo na winga hatari sana, winga wa kulia mwenye uraia kutokea kule nchini Zambia ambaye anakipiga kwenye klabu matata sana ya Zanaco FC, ambapo winga huyo akihusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba huku akiwa anahitaji kulithi nafasi ya mshambuliaji matata sana Medi Kagere, ambapo ikidaiwa kwamba Medi Kagere anaachwa na klabu ya soka ya Simba ili tuweze kumpisha mchezaji huyo ili aweze kuingia ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka ya Simba, ambapo taarifa hizi zikisema kwamba klabu ya soka Simba muda wote ule basi wataweza kumtambulisha mchezaji huyo kama tu dili hilo litakapoweza kukamilika. Na je, nini ambacho undani wake utakuwa na ukweli gani? Basi endelea kuwa nasi kwa muda wetu, endelea kuwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia kisha unagusa na kingine, lakini pia je, unaviona klabu ya soka Simba wana uhitaji wote wa kuweza kumsajili mchezaji huyo Moses Fili na kuweza kuachana na mshambuliaji wao mahili sana Medi Kagere MK14 kutoka kule nchini Rwanda? Basi Mkomba, fanya kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo iliweza kutufikia. Je, nini maoni yako kuhusiana na usajili huu ambao wa kushtusha sana, na tunaona huenda klabu ya soka ya Simba kama watafanikiwa kuachana na Medi Kagere basi watamsajili huyo Moses Fili, ambapo akihusishwa kusajiliwa na klabu hiyo ya soka ya Simba. Kwa taarifa hizo zimeweza kutokea hivi asubuhi ya leo, na tunaona mambo yakiendelea sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga. Endelea kwa nasi na tunasema kwamba timu nzima ya Kibo Online TV ipo kwa ajili yenu, inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote moto moto na itaendelea kutafuta kina na ukweli wa taarifa hii kuhusiana na yote yale ambayo yatakayeweza kujili hasa kwa hivi punde. Tuamini kwamba hapa tupo kwa ajili yenu na tutakufikishia taarifa hizi mara baada ya kuweza kukamilisha kila aina ya ukweli wote. Endelea kuwa nasi na tukwage tu, tuna mengi zaidi kusema. Asanteni, kwa herini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.